Hivi kuna mtu aliyekula bata dunia hii kama Mobutu Sese Seko Kuku Ngwendu wa Zabanga? Historia hii imeandikwa na Dennis Mpagaze. Msomaji ni mimi, Ananias Edgar. Huyu bwana alikuwa tajiri wa kutupa ndani ya umaskini wa kunuka. Mobutu Sese Seko Kuku Ngwendu wa Zabanga. Alitumia muda mwingi hapa duniani kula bata. Na alikula kweli kweli. Alikuwa na meli ya kifahari maalum kwa kulia bata. Aliita Kamanyola. Ilimzungusha ndani ya mto Kongo akila na kunywa vya kutoka Ulaya. Alijenga kasri kijijini kwake Guadolite lenye vyumba 100 na hoteli za kitalii yenye nyota 5 iliyoitwa Motel Nzekele. Kazi kubwa zilizofanyika katika kasri hilo ilikuwa ni anasa kwa kwenda mbele. Moja ya anasa kufuru kabisa ni ile ndoa ya binti yake Yagpwa ya mwaka 1992. Shela yake tu iligharimu dola za Kimarekani 70,000 sawa na zaidi ya milioni 160 za Kitanzania. Cheni na hereni viligharimu dola za Kimarekani milioni 3. Zaidi ya wageni 2,500 walikula mlo wa lobster na mayai ya samaki na kishushio cha champagne nyekundu na mvinyo kutoka Faransa kwa ndege ya kukodi. Wakati wa ziara zake za majimboni aliandaliwa vibinti vibichi kabisa ili kumpa raha bwana huyo. Alisumbua sana enzi zake huyo jamaa. Alikuwa anakwenda kunyoa Ubelgiji na watoto wake waliosoma Faransa na kurudi Kongo kila weekend. Alijenga uwanja wa ndege wa kimataifa kijijini kwake. Uwanja wenye uwezo wa kutua ndege aina Concorde ambazo mara kwa mara alizikodi kwenda shopping Paris na Uholanzi. Akiingia shopping hapana lialia ili kuomba punguzo la bei. Aliohamasisha viongozi wake kuiba kwa akili sana. Aliwaambia polisi na wanajeshi hawana akili kudai mishahara na wakati wana bunduki. Alikuwa na nyumba kifahari katikati ya jiji la Paris, hekalu la vyumba 32 Uswisi, kasri la adabu huko Hispania na nyumba vyumba 30 huko Lausanne. Alipiga marufuku mwanasiasa yeyote kutamkwa wala kuonekana kwenye TV zaidi yake. Mke wake wa kwanza Maria Antoinette alikufa baada ya kupigwa na Mobutu akiwa mjamzito. Baada ya kifo, Mobutu alimuoa Bobby Ladawa, mchepuko wake wa muda mrefu. Kwanza ilikuwa mwoe mama 41, mchepuko wake wa siku nyingi, lakini siku chache kabla ya harusi mama 41 alipofuka macho. Ndumba sijui. Lakini wakati wa ndoa yake na Bobby, Mobutu alimwalika Papa Paul wa pili alipotembelea Kinshasa ili awe mgeni rasmi. Papa alikataa kata kata. Bobby Ladawa alikuwa na pacha wake waliofanana sana, tena mke wa mtu, lakini Mobutu alimpenda na kumuoa pia. Pacha kaacha mume wake akiwa na mtoto mmoja na kufuata mdundiko. Mume huyo pacha alifariki miaka ya 90. Mobutu alimuhasi Kale Bondi Nkuza, waziri wake wa mambo ya nje, baada ya kusikia jamali mtongoza mke wake. Hapo kabla alitaka kumuoa kwa risasi ila akagairi, akaamua kumuhasi. Waenga walisema ukiwa kwa upanga utakufa kwa upanga. Mobutu alikufa kwa kansa iliyotafuna sehemu zake za siri, yani tezi dume. Pamoja na kwamba Mobutu aliochukia Ukristo, alijenga kanisa nyumbani kwake na kuwazika mke na watoto wake. Kwa nini alichukia Ukristo? Wakati akiwa anajiandaa kwa mtihani wa darasa la 12, alitoroka seminari na kwenda kumuona mchumba wake. Wakati anarudi, mapadre walimkamata na adhabu yake iliamuriwa asiende kidato cha 5 na badala yake apelekwe jeshini. Mobutu aliumia sana kutokwenda kidato cha 5. Aliposhika dola, aliwapiga marufuku mapadri wa Zaire kubatiza watoto kwa majina ya kizungu. Mobutu alikuwa ni mtu wa visasi. Alimfanyia kitu kibaya sana Pierre Mulele, ambaye alikuwa rafiki wa Lumumba. Baada ya Lumumba kufariki, Mulele alikimbilia Brazzaville. Mobutu alimtumia ujumbe kumwomba arudi nyumbani ampe nafasi ya uongozi. Alivorudi tu, Mobutu alimkamata Mulele na kuanza kumkata kidole kimoja kimoja baada ya kingine mpaka akafa. Rais Nyerere, Kaunda na Mobutu waliunda Mulungushi Club ili kujadili ukombozi wa Afrika miaka ya 70, lakini kila walilolijadili Mobutu alivujisha siri kwa Faransa. Mwalimu akaona ujinga huu, akaachana naye, klabu ikafa. Lakini pia Nyerere alipomwambia Mobutu anaongoza nchi kidikteta, Mobutu alimwambia Nyerere kwamba Zaire si Tanzania na kama haamini huwabadilishane nchi. Ilikuwa ni kejeli sana kwa mwalimu. Mobutu Sese Seko alimtia jela hayati Franco Luambo Makiadi kwa kumkosoa kupitia uimbaji wake. Akampa sharti la kutumia akili yake kutafuta kitu kitakachomfurahisha ili amwachie huru. Franco akamtungia kibao cha kumfagilia kilichojulikana kama Candida na Biso Mobutu.
Mobutu alifurahi mno, akamtoa kifungoni na kumfanyia Franco pati ya kufa mtu ikulu kisha kumwachia huru. Miaka miwili kabla kifo chake alijigamba kwa tangu azaliwe hakuwahi kuugua kiasi cha kulazwa hospitalini. Alipougua hakupona. Mobutu alikuwa mwoga sana. Alipokuwa anasafiri kwenda nje za nchi, aliondoka na waziri wa ulinzi, mkuu wa majeshi na funguo za magala ya silaha lazima awe nazo yeye kwenye briefcase yake. Huyu bwana aliamini sana katika mambo ya ushirikina, yani ndumba. Aliajiri waganga 100 ikulu. Miaka 1975 alikodi wachawi na waganga wote wa Zaire kwenda Ujerumani kwenye mechi kuanga ili timu ishinde. Oh, walipigwa 9-0. Huyu bwana ilikuwa hatari. Mobutu alipendwa sana na nchi za magharibi kwa sababu alionekana kusimamia maslahi yao kwa kupambana na ukomunisti. Alimuandaa mwanawe wa kwanza Nyiwa ili kumrithi, lakini Nyiwa alikufa kwa ukimwi mwaka 1994. Ukomunisti ulipokufa walimfyekelea mbali kama maganda ya ndizi. Alifia Moroko mwaka 1997 na kuzikwa na watu wasiozidi 6 pamoja na utajiri wote aliyokuwa na